Itakatika hata mara 5 kwa sababu kuna Mount Kenya East, kuna Mount Kenya West, kuna Kiambu yenye sio katika mlima. Sasa wao Kirinyaga wakitaka kujikata pia tunawakaribisha, kwa sababu ukiona watu wakisema wataki kuungana na wengine kumaanisha wamedhulumiwa. The people have been taken for granted. Na wamesema hapana, sisi wacha tujisimamishe ndio tuonekane. Sasa hiyo ni kama tunapigania uhuru wa pili wa watu wa mlima Kenya. Sasa hiyo mimi naona ni jambo la busara sana, na nataka yeye atake hiyo kiti, lakini ajue imekaliwa sambamba na mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Kabla twende kwa upinzani, labda hii imekuwa ni agenda ya kukatanisha mlima kutoka kwa msukumo, labda kutoka mahali fulani imekuwa ni agenda, maana mlima umekuwa ukizungumza na sauti moja miaka hii yote. Sasa hivi tunaona shinikizo kutoka kwa Waziri Ruku kuwa mlima ni wakati wa East na West. Mheshimiwa Waziri Ruku amekuwa tu mjasiri sana. Akasema anaona makosa inaendelea kufanyika, wacha aongee. Na sio ya wa kwanza kuanzisha huyo mjadala. Kulikuwa na Kiraitu Murungi alijaribu kusema sisi watu wa East tuangaliwe. Sauti yake haikuwa kubwa. Kwa kuja wengine kama Munya, kuja wengine kama Linturi, kukakuja wengine kama Muturi. Kwanza Muturi siku moja kama unaweza kumbuka, huyu JB Muturi alienda pale Murang'a. Akatawazwa kuwa mnenaji wa mlima Kenya. Akakaa pale Mukuru wa Nyagathanga mahali Wakikuyu naamini ndipo walitoka. Wakati alitoka pale ilisemekana nguruwe imeingia ndani ya msikiti. Walitakasa hiyo mahali na ikakuwa tena hajakuwa mnenaji wa mlima. Sasa mimi nataka kueleza hivi. Hakuna mtu ametumwa na mwingine. Sisi tumeangalia tukashindwa. Tumekuwa mlima moja kutoka Kenya ipate uhuru. Tukakuwa hata ukihesabu ile miaka sisi tumekaa kama mlima tukiunga na watu wametoka pande ya juu ya West ni miaka 64. Kutoka mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta wakakuja wakati Moi kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Murumbi, kulikuwa na Saitoti mwenye alikuwa anaitwa Kinudhia. Tukatoka hapo tukakuja Kibaki akakuwa rais. Kutoka hapo tukakuja, sasa unaona sisi tulikuwa mlima moja. Huyu ambaye alibanduliwa kama Gachagua huyu wakati alibanduliwa, Mheshimiwa Rais William Ruto akaona kweli hii kiti nilikuwa nimeambia watu wa mlima Kenya nitawapea. Na mjue kiti ya naibu wa rais ama running mate si kiti ya kuchaguliwa. Rais amepewa jukumu ya kuchagua mtu yeyote ambaye swali langu kidogo unahepa swali langu. Swali langu lilikuwa ni rais anazungumza akiunganisha jamii. Tumemuona maeneo mengi. Imekuwaje nyinyi wafuasi wa eneo la mlima Kenya wa rais mnataka kugawanya mlima wakati rais mwenyewe anazunguka akiunganisha watu wa Kenya mbalimbali? Si unafiki huu? Hapana, rais anaunganisha Kenya mzima. Lakini akienda Nyanza anasaidia Wajaluo kama Wajaluo. Akienda huko kwa magharibi anasaidia Waluya kama Waluya. Akikuja mlima Kenya atasaidia Wakikuyu kama Wakikuyu. Akikuja mlima East atasaidia Wameru kama Wameru, Waembu kama. Na ukichukua wewe kitambulisho chako uliulizwa kabila lako, si kumaanisha wewe ni mkabila, ni kumaanisha tunataka kujua umetoka wapi. Na kwanza sisi unapata wengi wa Kenya wametoka minority tribes. Na katiba ikawekwa mpaka ndani ya katiba ikasema ya kwamba lazima kila mtu waangaliwe, na wale wadogo na wale wamefinyiliwa waangaliwe zaidi, kwa sababu hii Kenya imekuwa ya wale wengi. Ile kitu inafanya William Ruto rais wetu apigwe sana, kwa sababu amekataa kufuata msukumo wa kuangalia wale wanasema ndio wengi peke yao. Akasema pia Wambere wako, pia Waembu wako, pia Waborana wako, pia Wakuria wako. Na nataka kusema wao wote atawasaidia, kila mtu ajisikia Mkenya. Hautaacha kujisikia Muembu, hautaacha kujisikia Mudharaka, utajisikia Mudharaka lakini Mkenya zaidi, kwa sababu kiongozi wa taifa anashughulikia taifa nzima. Shikilia hapo tuende kwa huyu. Kabla tuende kuelezea kuhusu Lucky Box. Kwa sababu Lucky Box iko wazi na unaweza kushinda cash leo. Kwa hivyo wewe dial tu pale kwenye simu yako *889#, chagua box moja yako na ucheze kwa shilingi 30 tu peke yake. Ziko box pale unaweza kuchagua. Kwa hivyo wewe nenda chagua box yako. Huenda kati ya box hizo 6
huenda basi ukawa na bahati yako usiku huu. Kwa hivyo bahati yako inaweza kuwa ndani ya box unayochagua. Kwa hivyo chagua, fanya nini? Bonyeza *889#, chagua lucky box yako, ni shilingi 30 tu, alafu unaweza kushinda cash. Kwa hivyo kazi ndio hiyo. Wewe bonyeza nini? Bonyeza *889#, uchague lucky box yako na unaweza kuibuka na kitu kizuri usiku huu. Tumsikize Musa. Musa, swali nataka tuchukulie mahali bwana Makindu ameachia. Amezungumzia kuhusu swali lilikuwa ni rais anazunguka akisema anaunganisha jamii, lakini eneo la Mlima Kenya ni kama viongozi wa upande mmoja especially Mount Kenya East wanashinikiza kujigawanya. Unadhani kuwa ni unafi kama ni kujitafutia nguvu, na watu wa Mount Kenya East watasalia wapi iwapo mlima utagawanywa? Asante sana. Ya kwanza nataka kumkosoa ndugu yangu, sababu alipojieleza alisema mbunge former alikuwa naibu wa rais alikuwa anaitwa Saitoti, akasema ametoka Mount Kenya. Kwa kweli Saitoti alitoka Kajiado. Alikuwa anaitwa Kinodia. Hapana, si hiyo jina Kinodia sisi hatumjui, anaitwa Kinoja. Sisi tunamjua kama George Saitoti. Na alikuwa ametoka Kajiado North, amekuwa mbunge pande ile. Kwa kweli ningependa kujibu hilo swali kwa kusema kwamba hiyo ni unafiki. Kwa kusema ukweli, kwa sasa kinachofanyika pale Mount Kenya ama mlimani ni ile ambayo tunaita divide and rule. Na ukisikia vile alivyojieleza, hata anataka kusema anataka igawanyike ikuwe 5. Si ndivyo ndio amesema? Ndivyo. Sababu kwa kweli kuna ukabila Kenya. Na wanaelewa vizuri kwamba kuna Waembu, kuna Wameru na kuna sasa the Kikuyu, but wote ndio Mount Kenya. Na hata inaweza enda hata mpaka hata pande hii ya Eastern pia. Mount Kenya ni kubwa vile anavyoeleza. Wetu hawa. Yes. Na kwa kusema ukweli niliona Grand Mula. Unamuelewa Grand Mula? Aliposta akasema ndio uweze kupewa naibu rais lazima uweze kujumlisha kura 2.5 milioni 2 na kwenda juu. Unavyoelewa Kenya kwa kweli ni ukabila. Na vile ilivyo sasa, kusema ukweli, Kindiki hakuna vile anaweza afikisha zile kura pale Mount Kenya. Na sasa hawa ndugu zetu wanaposema Mount Kenya East na West ni kumlimit Kindiki asiweze kufikisha zile kura ambazo zinawezekana. Na kwa sasa kuna shida kubwa, maana hata pande ya ODM wao wenyewe wanasema wanataka ile kiti ya deputy rais. Kwa hivyo kwa kusema ukweli, Rigiji alieleza kwamba Wafukuzaya kuambii toka. Wamemlimit deputy president wetu ambaye badala akuwe national figure ameletwa akuwe ni kama ana represent a certain section Mount Kenya East. Yes. Kwa hivyo kusema ukweli, mimi ninasema hakuna kitu kama hiyo. Na wakati minister ama CS Duale anaita Wakikuyu fisi, na yule ni cabinet secretary. Naomba tutaje maeneo, tusitaje kabila specific. Alisema hivyo. Alisema hivyo. Hivyo ndivyo alivyotoa. Ndivyo alisema, lakini nataka tupunguze kutaja kabila. Sawa, lakini hivyo ndio alisema ni kudhalilisha ama ni kumueleza yule deputy kwamba nyinyi ondokeni. Hizo ndio dalili ya kufukuzaye kwa nyumba, anakuambia toka. Ndio waweze kupatia ODM waweze kuingia. Sasa kwa hali kama ile inaonyesha kwamba ile umoja wa inji hakuna. So kwa kweli kwa kusema hivyo basing na vile yeye amesema, hayo hakuna. Hiyo ni uongo mtupu, ni ukabila inayoendezwa. Ukifuatilia vizuri historia ya Kenya, kuna kitu inaitwa Kamatusa, kama unaelewa. Zile Nilots nazo wameshikana, na kwa kweli mazungumzo imekuwa ikielezwa kwamba kuna wale cousins Bandus, Gema, hao ndio cousins. Wale cousins wa Gachagua ama? Hapana, kulingana na historia tuko na Bandu speaking people, wale wanaoongea Kibandu
na wale wanayoongea ambayo mimi mwenyewe nimetoka ni Mnailot. Hii ni Maa. Kwa hivyo inataka kugawanywa kwa hiyo line ndio iweze na waweze pia kudivide pale Mount Kenya na pia kuleta Kiambu ikae different kidogo. Ndio waweze kuona kama wataweza kupasua zile kura, maana zile kura ni mingi, waone kama ile wave itazina hiyo haiwezi work. Umeona pale Orkalao vile mambo ilikuwa kulichacha. Kidogo tumeongelea nyumba ya wenyewe sana ambayo ni serikali. Kabla umjibu, umeongelea kuhusu upinzani, ukasema kuwa kwa upinzani. Upinzani inasemekana hamna agenda, inasemekana kuna lolote mnazungumza, mkienda agenda ni one term, na pia mnakaa ni kama kuna kuungana, upinzani umeungana. Nyumba ya upinzani iko vipi? Inakaa kusambaratika. Kwa kweli tuko united. Unavyoeleza hata jina yetu inaitwa United Opposition. Tuko na chama tofauti. Na tuko kwenye mazungumzo. Lakini kusema ukweli, kurudia kosa ndio kosa. Mimi nimempigia Raila Amolo Odinga kura. Mimi nimeanza kupiga kura kuanzia mwaka wa 2007. Zote nimempigia mpaka Mungu alipompumzisha. Na kusema ukweli, kila wakati tunapoenda kufanya uchaguzi na tunashindana na mtu mmoja, huwa tunaibiwa.